Vipi kiongozi? Baridi inakuaje? Baridi inakuaje vipi? Baridi maji ya kisima kiongozi. Vipi mbona unatembea mapala nini umetunisha mapala? Wewe bosi wewe tajiri. Mbona sasa kwenda kuhusu nini kibosi? Unachukulia poa nchi ya Bongo. Hii Bongo chukulie poa nitakutoa mnyeo. Sio kweli bwana, vitu vyangu bwana iko hapo bwana wewe hii. Hebu sikilize kwanza. Wewe choko nini? Tembea kama vile nchi ya baba yako wewe. Au nchi ya baba yako mwanetu. Sio mtoto kiume wewe utafanya na hivyo wanangu. Usichampe kiongozi. Sio kweli bwana, nige vitu vyangu. Wewe mgeni falme, wewe mgeni. Wewe falme hichi kitani mimi hapa. Mbona tembelea wadudu shingoni kiongozi? Utembelea madini? Au tajiri? Au tajiri Maragwe na mtabona mtu tajiri Maragwe? Hamna, sio kweli bwana, nige vitu vyangu basi. Sikia. Wewe uko unaelekea? Kuelekea huko. Aftika. Fika basi. Najua hata mwenyewe anatamani kwangu. Mimi pia natamani. Ila kama ni ndege kuzi sana. Osha vyombo. Vyakula si vipo. Tukiingia mwanani mgagamua mpaka tupata mwingine. Na raundi ola wako bebe hata mchanga tunapigana. Au nasema. Maliza. Nilipanda upendo nikavuna maumivu. Salamu. Au tuache tu jambo tuende bana ndani. Emwacha bwana tumalize. Uso wako tabasamu moyoni ulikuwa kivuli. Ulisema milele kumbe ni dakika tu. Oya. Mjomba. Nisikilize bwana mjomba. Kila utakapokula kona wewe umo. Wewe nani mjomba? Wewe unaenda kama nani wewe mfomba? Mimi wala sipo huko. Sasa kumbe vipi? Kuna jamaa namuulizia. Ni wa aina kama wewe, yani umbo kama la kwako, ila yeye ni mweupe. Ni machachari tu hivi. Wewe nani yake? Anaona shida naye gani? Kuna mchongo nataka nimpe. Sasa nimeambiwa katika huu mtaa yeye ni maarufu sana. Kwa hiyo nilivyokuona wewe nikajua kabisa utakuwa unamfahamu. Na ndio maana ukawa unaona mimi nakufuatilia kila kona na kufuatilia. Simjui. Afu usinifuate. Mpenzi wangu kama vile tunazungumza wewe acha idia tena, Lakini mimi hata sijapenda. Unajua mpenzi wangu, kwa situation ya siku ile ilikuwa ni ghafla, lazima ni mtu ukimbie tu, sio kwamba nitajirudia tena au nitafanya tena. Kama umeweza kunikimbia jana kwenye matatizo mengine utaweza kubaki na mimi? Hamna mpenzi wangu, ile ilikuwa ni bahati mbaya tu, kwa hiyo sitorudia tena, nitakulinda. Basi sawa. Basi kwa hiyo baadaye. Wabili.
Vipi hapo wewe? Oa vipi hapo? Wewe nimekuambia nini ambaye nitakuja na masigara mtaani hapa? Hapo unajua bia ucho ujue. Acha bia ucho wako. Sasa bala ulize, mwanangu vipi umekuja hivi kijasho kikutirika mtu mzima? Unapiga makelele vipi? Ucho kuna mimi nimekuja hivi hapa kitu kwako? Wewe unaelewa mimi na moshi wapi na wapi babu? Shida nini? Sikiliza kwanza. Vipi? Hamna noma yote uliofanya mtaani? Sasa mimi na wapi na wapi wakati mwenyewe leo mimi mtu akali. Ongea babu kitu cha kueleweka, kuna noma yote uliofanya mtaani? Sijazingua babu, mimi mtu wa kazi nafanyaje noma? Nadhani mimi kama wewe mtu wa kulamba babu. Sasa sikia. Mimi nataka kupita kwangu nadhani unajua mzee, unajua mimi vile fununu kwa nadisha watu. Sasa sikiliza. Bwana nimekutana na baba hilo. Niko nataka nipige mtu cha ukapi huko. Nimekutana na baba hilo. Anifuatilia. Kila kona. Huyu hapa, kila kona. Huyu hapa. Ananiulizia kuhusu wewe bwana, anakutafuta vibaya sana ujue. Wewe hapo umechanganya. Mimi sijafanya sio yote na mna mtu anataka nitafuta mimi kwenye masuala ya kesi kama hizo. Sasa sikiliza. Sijafanya noma yote. Hujaleta solution yote. Tunaenda kumuumiza. Hujafanya sio yote kweli au? Mimi sijafanya sio yote. Nasikia. Wewe unataka kumchipula humo. Unataka kumchipua humo. Ni babu sema kidali kimejaa sawa hivyo hivyo na mimi. Haijalishi, unajua mtu kama wako unajua ile habari za kuuliza ulisema mtu anaweza kuvumisha kesi umeiba, mimi sio mwizi unavyoelewa, umeona? Sikia. Ngoja nimchukulie panga. Wasikiliza. Panga la nini kiongozi mwenyewe nimekamilika hapa nilipo? Jeshi la mtu mmoja ujue ile hapa ile. Baridi nakuaminia. Sio mwanangu ni sio kama ile. Hapa ndani kwa upe sina kitu. Kwa upe kabisa nakwambia. Sema wewe. Hapa tungeenda na panga ndio ingekuwa unyama. Hata kama akiwa mrefu unajua wewe unainama, mimi nakuja mgongoni na mrukia la kichwa. Nilipanda upendo nikavuna maumivu, uso wako tabasamu, moyoni ulikuwa kivuli. Ulisema milele, kumbe ni dakika tu. Nimebaki na maswali, majibu hayana utu. Uliniangalia macho, ukaapa ni mimi, lakini nyuma ya pazia ulikuwa na mwingine. Nimechoka kuamini maneno yasiyo na mizizi. Mapenzi yako yalikuwa mbegu ya uongo ndani ya nafsi. Yaani huyo mjukuu wangu nakwambia, nimemwandalia nguo zangu zote za toka usichana, nazibadilisha zinakuwa za kwake zote. Sasa nikwambie kitu, kwani unakula vitu vichafu namna hii? Wewe sio mtu wa kula vitu kama hivi hapa. Haya analeta minyoo mwanangu, kwani unielewi? Wewe unachotakiwa ni kuniambia unataka kula nini. Amna mama, ndo nimetamani udongo. Wewe utatamanije vitu vichafu hivi? Wewe niambie, mbona jana umeniambia mama nataka kula nikakupikia kuku safi? Sasa hivi niambie unachotaka. Yaani mimi nataka mjukuu wangu awe vizuri, awe na afya nzuri. Amna mama, hapa nataka nipumzike kidogo nikafue. Ukafua wewe? Yaani ninakwambia hivi, nitakwenda kufua, kwa sababu kienda kufua huko mjukuu wangu atapata shida, utamuumiza. Ukipiga deki atajikunja. Sitaki kabisa usumbufu juu ya mjukuu wangu. Huyu mjukuu ninataka alizike, yani alirelax ndani ya tumbo, kwa sababu ni mjukuu ninayemsubiria kwa hamu sana. Unanielewa vizuri sijui? Kwa hiyo yani usipate shida, mimi kazi zote, yani hapo unavyoniona zote, wewe toa nguo zako, usibakize hata hiyo moja, yani toa zote za kuanzia kichwani, zote vua, wewe niletee mimi pale, nitafua zote. Wala usiwe na wasiwasi, sawa mwanangu? Lakini nyuma ya pazila ulikuwa na mwingine. Hapo ninapokuambia mdogo wangu sielewi, yani pale ndani kwa upe. Juzi kuna mamba alizingatia madusko, tumekula tumeshiba, sasa ameishi. Upe. Useme uelewe kiongozi, unajua mwenyewe anataka kama tangu mdogo wako. Nimefunga funua, nataka fununu. Nikapita na simu kama 3 4 5 na mzigo wa kutosha. Anko, huyo ndo Bili na huyo ndo rafiki yake Pengo. Foma.
Bili, kuwa na amani. Hakuna noma lolote hatu. Hakuna shida. Safi kweli? Hakuna shida. Wewe mimi hakuna kweli hakuna noma. Samahani sana ndugu yangu kukuita maeneo haya. Lakini kimsingi nimekufuatilia sana na nimegundua kuwa wewe ni kijana imara, kijana shupavu ambaye utanisaidia kwenye kazi yangu. Mimi nina mke ambaye mpaka sasa ni miaka 3 hatujawahi kupata mtoto, hata mimba ya bahati mbaya. Sasa kuna siku katika mazungumzo yako nilikusikia ukisema kwamba mke wako ni mimba ya 4 imetoka. Hakika nilivutiwa na wewe, lakini si kwenye kutoka mimba, ila nilivutiwa na wewe baada ya kujua wewe ni shupavu, wewe ni jemedali, wewe ni mwamba. Kupitia hayo kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye familia yangu. Mama yangu amekuja amezua mbogo sana. Familia yangu imekuwa tafarani. Nafikiri karibu ndoa yangu inaweza kuvunjika kwa swala hilo hilo la mtoto. Kwa hiyo nimekuja kwako, naomba sana. Bili, nina jambo moja nahitaji unisaidie. Jambo gani? Naomba ulale na mke wangu. Kimya kinaongea kuliko sauti. Kumpatia ujauzito. Yaani licha ya hizo changamoto unazosikiwa wewe, changamoto ya mke wangu na matatizo anayopitia kwenye ndoa yangu, na hizo hujanijua vizuri. Sijawahi hata siku moja kufikiria kutafuta mwanamke mwingine wa pembeni nimzalishe ili nipate mtoto. Sijawahi hata siku moja kufanya maamuzi ya kipumbavu kama ya kwako wewe, kutafuta rafiki mpuuzi kama wewe anisaidie kumgusa mke wangu apate mimba niwe na mtoto wa kujivunia tini mwanangu. Bro, na iswe upo vizuri, hauna akili, mpuuzi kweli. Bili, ni kweli hicho ambacho nakizungumza, na ni ngumu sana kwa mwanaume mwingine kumwambia mwanaume mwenzie akalale na mke wake. Lakini awali nilisema nina changamoto ambayo nyumba yangu inakaribia kuvunjika, na sitamani kuona mke wangu anaondoka kwa sababu nampenda kama unavyompenda mke wako. Lakini hii ni deal. Nitakupatia pesa kwa sababu wewe ni mtu wa kazi na hujawahi kushindwa kazi. Kwa sababu ya ushupavu wako, uimara wako, nimeamini kabisa nikicheza nawe deal itakuwa done. Inaoni kazi na mtu wa kazi siachagui kazi. Hasa ni kazi yako siitaki. Kimya kinaongea kuliko sauti. Moyo umechoka kubeba siri. Niliamini nikapotea. Nilipanda upendo nikavuna maumivu. Uso wako tabasamu, moyoni ulikuwa kivuli. Ulisema milele, kumbe ni dakika tu. Nimebaki na maswali, majibu hayana utu. Uliniangalia macho, ukapa ni mimi, lakini nyuma ya pazila ulikuwa na mwingine. Nimechoka kuamini maneno yasiyo na mizizi. Mapenzi yako yalikuwa mbegu ya uongo ndani ya nafsi. Na kila usiku naota nikikuita.